وانزاني وهي كومر كومر ميونزا السلام عليكم غسي بمجا نمني جانا توي وانبا اميكو ايكاو ريمامي يعني نروكا كومر كومر نيوز زهدث زهاتو رشيدية ما شبابي رشيدية وانغوزي وسياسة ماوني وانغوزي وديني وحكذا اميكو ويمنا جانا ايكاو نغونجيوم هونو يسيركالي كومر nae ngwambo ikansi hamusnad harumamshins. Assalamu alaikum amigo. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ijo kanje maenge wa ndu wa hurambu wa mbabi nge urudi urejeze kashne yani deshe ibambua asanta wajujwa hurejeza hau okonga si hule na hule ujiamwe amigo isi ya sakumoro ngojijuo au kutuijua imana hurambi ya ndroka ngongio mhono ya serikali ya Komoro. Marhaba mwana ma journalist Hamade Luhamba ni mwana nyuho au ni mwana nyanyi ukao nukoro amigo atu fumbuni ni helwa nusere suala lo tijibu haku musana titengele haku mbawi ya serikali ya Komoro mbalo kamu itengele ya mbali ya serikali ya Komoro nizi juhudi wazifanya Juhudi hindi urinke mbabi rikome. Eze juli ni shukuri ya oo wa mwisho wana nyasi warema uhaku haku ya serikali. Sha ija wakati kao wala dhimono tanganyi hewazima. Wahawunie letuwa kufila kumoro. Yani ikari yao ni abongilo halitamba ni ikasele wandu hao. Lihali lo kwezi. Amfikiri baji ya mtoto wa coronavirus. Armenti hatu awa mwe dunia shay opposition ya Komori mtu aishi hata wedhukuru awe ni mrengo media ya husu opposition contre ya serikali ya Zali Asumani ni wananya kabati mrujishukuru hajambo kaya wani naritahe solution naritahe solution ya corona ino au rita biketi badzimari hadisi baye letoifa lile mbele ya e corona handani wandu wa duwembe corona business chanfikiru kaya alimamu wabu ya shinde ya halali ya nakabula ya tuliz ya kalili ya nakabula badura kwa jenda iji abahainu imiabilinu wanungwa hii wena obetizi shenu wakati wa nwa tulili ya waishilia imamu ramtendeza rimishila yuzi ya mba rifanya badi corona ngeta wawo ngebungu zao riono wabu ya samumalia ndia tuliza hula wa sensibilize wa rafa zerongo riono kai zerongozi kalme telenzua ni tena la même chose zerongozi kalme haja hun tena muone kai zerongo hili za kaya zikaya wa jara kubali ngebano wewe opposition ize janibu kinyume ujanza wafanye maana huko jahana mataka kwa jahana azma kwa jahana mataka kweli kwa jahana azma shamfikiro kwa wakati wa hizi siasa uhunda mataka yo wakati wa hewe ya ferini ya jiri kwa tina mataka afikiri hama Hassani Hamad. Hassani Hamad juzidi haka uruhama enzi. Ya mataka harumi endahu. Ne hatu uruha pashani za Faransa. Imu njibara haka uluona blanje, uluona haziza hazifanyawa. Katina mataka. Natika tutwe mataka. Shana tusambilize. Na wapare wa andru wambu kana mtahadhari na mfanja na mfanjao. Ezo kwa tu zamba? Njaishi mbila zamba. Njao na mweze rezo. Wewe jurnalisti unambia usikuwa pozisyo mzima ya rengeze ya jabami ya jatekeleza ukaya. Ee, bafula hangu na mfanjao, wao hangu na mfanjao, au mjiwa hangu na mfanjao. Yani, uongo wasababisha wadi wenjeza, hedi wewe watumu uwa uje, wala umuna rogwa hindisi wafi haruma muswani ifuenda mnu. Mtu hamba ukaya, mwanamo Ben Rashid, mtu hamba ukangu watahawu wadi uzidi, shangu hamba uka unu wade wa business. Apo kwa tu aminu kwa wade nguo Komori, shangu hamba ukaya wade nguo amwe dunia kamili badi Komori. Oko tu kubali kwa wadengu. Mane kwa kubali kwa wadengu. Na watonjo mijini ha. Watene mwe bafu. Watonjo bafu kwa jufuli wabu. Mana mjuka kwa jufuli wabu. Wana kwa kumura kubali. Kama nanzali de mduka we usikini ya iti ya Komori. Yewa. Mwono yeze habari ya zifanya hawa mwena ma Obe Rashid. Angalia uone. Oben. We mduka we mtaalamu. Wele utidu hana yufa ya journalist. Oben. Otidu anduwa hijaba hini wabu wawo. Wawo kuyenshi. Tevesha wakitu anduwa kaulu. Uyenshe mwe tevesha, ujia mwe zendinizu atahundi ya rido Komori, ukofanya ziho. Abu mduka uwe mtaalamu, uwe kuyamba pazari. Chao tunda uzisa, ujua uwe mba.
Chasi duasi wapa hinu, wapa hivari waja Facebook wanjia wambeze jau. Yani wewe na rejea rumai mada muhimu uidhukuru banu nuwade wa corona. Wambu ye opposition yani zo janibu kinyume wamba winu business. Ngemara ya izo anshiu waja u wajitamka u bandu ya hao kaya kwa tuelewa zi habari heli zidio. Watu humu kaya bongo wao karibu na opposition izo afikiri wa uje. Anfikiru kaya abo izo wanuzisa njambo kwa maranya nga ukarbune opposition. Mana tuhambiaba nukeo wa maranya wakomoro waisa warambuwa. Yewa. Warambuwa kaya opposition waka wambia ndrabu. Helikao ngo onojuzi onda kikwajibwa na ufaransa. Onda tamba ula hao. Waransi komori kwa jamba kwa waisha wa jamba. Wai haja unu hatu. Juzi direktero wa ortefe ndo yu. Unu hatu. Yati naritimbulie baika hado hao kwa jori dini. Amo kwa jori dini. Shamu ambu kwa maranya wakubali. Imanabani wakubali sensibilisation wa uonu kwa imamu hatu na mtendeza. Hatendeza nzi anje mangeri wanao. Wa hewa mkubali hapa hainu wadunga uone hili wadi watawu. Wadi hapa hainu sambango urambuo. Uka hapa hainu uono kama mwali. Nzuwani zirongo hizo barabara hapa hainu. Tizo zirongo za hizo bulu hampa vii. Hampa vii. Jana esporitio hibulu hampa vii. Ilikoli tizo zibulu hampa vii. Davukao. Wanwa kubali waeleo kabanu ima mwazali ngeni zirongo alimu alimu ya iwana o hule uone kange rendao mahala wakari ekari le wanandro manama amigo wambuzi anzi mazale ngwane sirkali diuzabamba za uwade na ekari maraia kwa jadunga zi anzi maizu yoka ajadi hau amkubalizu mwana maizu na wamba isa wewe ngungio mwono sirkali ya Komoro ngabu wambao banu wei amigo ngwanzo mbahazi ya fanye zirongozo ujo wajibuje. Mtuta hazi nifanya, shamu shukuri hiyo. Imezi ya hatu na dambia nizora uweze mbi zatu. Arukubaleze juhuli za hatu, meza huwa huwatu, na ura watendezi. Shani tuambaya mtawazi, ya uwe. Shani zirongo za jiri, ya uzi jiriu. Na kautitamu kanjeba, mjenjelezi. Kati ya lewandu, wambangu ngomu hono ya sirikali ya Komoro. Yani ya munga wadi ngoni mwando, demuwa hidara hazo jumbe la uraisi. Bengo mnaija na mfungu nishawe mkomora la kuli ali. Hau duwalio harumau mfuhuru wa maulana sharifu. Wa ukangari mjua uka waja huu. We mkaribu nae. Benrashida mshukuri yo lesu ala wanzisali. Niyo hatu fumbuni. Shati mwambio kami mi mdua enzi. Katabe mdua enzi. Abwa mkubaleze juhuli za he zifenshi hawa. Shanjaba mi karibu na belu. Awa mi karibu na fula. Chami karibu haku haku wa maulana sharifu. Anya unjatawa. Unjatawa. Hewa. Unjatawa. Si ushukureze juhuli za maulana sharifu. Helikawa wawu kanza untonge. Mimi dojo untonga hawa. Kanza untonge njele zimbabi yavo. Hamwesu ala maulana sharifu. Benrashiri maulana sharifu mwisha wanruhunu hakungwa mtau hanyanyi waka mtau hanyanyi kwa maulana sharifu. Hasaidi ya mazali. Mazali katumike shepandisha. Shatinda ya eche wanruwenji wa msaidi ya. Maendelea. Mkaya maulana sharifu ulamu ana wanzali. Ulamu ana wanzali. Na maulana sharifu kaja zulu yezi. Maulana sharifu kaja mbangu fangu wanzali rongoni ya jemnike bambu. Shamaulana sharifu ula mfikiri uka benrashiri uka mwaya anzali. Uka usifu uka karanya uka bambu. Jaka waroha. Boneka ni maulana sharifu haka upepe ya zale. Haka upepe ya zakweli. Eka leo haka asamble. Hafanya yuzu mbaba hea mwambia hafanya. Wala kaja haka ufanya kangu mlivo. Kaja shula libezu mbaba hea mfanyi liyo. Shei haka ufanya. He parti yahe. He mze wahe. Hapo hafanya hatimizi haruha asamble. Anzalika na ujua urengeze balizahe ya zirumi liye wakati uzima. Wakataju kota bali aje ya wenyu nika yungu. Harenge maula na sharifu wa mhatibavuni, ngumtundo heni wakati ngumwonano ngwa alisi ngwa ilwa nao. Hateni wakati ya lathimu ya rumie maula na sharifu, ya jia jusi ambu kanida bala ba aminabezo ya mara fulani. Ngemanu ishazi yale loho maula na ya tupepe ya shaya pambanya, hindi, hele ufikiriu. Tuhambio kaida bala. Unumzinga waewa? Vala, ilamzinga waewa maula na sharifu. Anzaliwa la militeri, na militeri ya ujoka na bali indaru, hazirumi ya arumama nkodu. Chika tuzirumu wakati la uli. Bayanza liba la harumia za harada ahati nzima ila. Ya jia irumia. Wakati mjoi ajwa irumia. Wananti wajomba ai. Wadu wakati wajoka wano kabala. Anza liha
ajweza kufanya. Sabu yu sidehe luwa shangirizu wahe wambao hadhulumiha nge madhulum. Obeni, tuambio kaba nuwa lati mru ya kauliba mvu, au ya kaupata nzani mvu. Kola mnaijana, ulone akili yahe, ulone uwe ni wahe, ulone akili ya soma. Lati bido, kama ujo livuriza bala ucha kwa. Cha ulivuriza bala ucha kwa, ikeni tiba. Yabukayo ya akili yahe, kuja paru mwena renga media, kuja paru mishi ya rongo wa mbukaya, banuti dhulumiwa, utijawa, utijawa, ujuwasa ya. Chamu mwenokaya ye hatulia. Mena tulia nda abukayo, ungedeine mze wahe, waele wanaongo hadisiwa. Mumprepare. Mumprepare mahalaju kumbeha. Ni mahalaju kumbeha, wanruwe, anuokaribu na maulana, ungwa juwa we mahala maulana jukoveho. Wanungwa juu shangaya, ungwa jomba hashi. Mfano mao, ngerambi ya mbabi? Sina ujua utuwa siri. Bawa ujua friza mbabana mzaze, na mbabana mwana. Abukari na ujua njanto siri za wanruwano. Wamwe sirikalija o maulana ungu jo hundia ya wawu? Sina kwambe serikali ya wangu maulana njia sina bade hapa hainu sina bade sham hambe kae ngu preparewa mahali kao ngu kwantiwa ngambio jibu ni yote pia ngambio jibu ngawe na ushahidi na mimi na ushahidi yewa mshukuru yule ze juhudi za maulana sharifu ni heli aliyo na azali kaongo upanga wa dzima o wa hivi wa mwezi jiri wa nu pia sha maulana nge bavuni eze njema yewa eze njema bahi Zenjema, ilo mpango pia, zirongwezi liyo hapo ngebo hari, mpango dena mze. Shade zenjema, hedi wa mbao. Pia. Ye wa pia hao. Pia, eze, bari majizipango hao yapo pia, maulana ngebo wazima dena, alimamu isa, ne guvaru na makamili. Yani, izo leo ze janibu kinyo memwana maamigu wambao, wambao ngabo enzi ya igozi shambu, ngabo upeu, ngabo zenungwe izo pia. Yani, uwe ngo jelezo je haubaya mahadisi mafubi ya hatu ya anu. Haukayaze janibu kinyume na wakumoru wenji walo ulaya kwa suko samandamano zefumbili ili uswadikisha makungumanyo ya dunia na wakumoru ya ukaza nungo kwa tuzelewa angizu haruma zungu zungu wewe ngo jitamkoje mwamba we mnaijana uamini uye siyasa Obed Rashid, mama journalist afikiru kaya wembu mtaalamu okay. Wembu mtaalamu we ujua unji haruma panga na vuana hizi za kurengeza za kweli. Oberashidi ngo kubaliwe kama nga diktaturi ukaya ewa mapozisyo hatu wao kwa tujua ureleze e diktaturi liyo. E mwa diktaturi yongi yo. Osonu mwa huzitwa ni hao. Chezi tendwa rwa huzisa e diktaturi nda hii liyo. Kwa tushira rambia. Yani wewe kutuwa na asula ni hadithi yo harume angu ya kwa mwara yao. Nchi yona. E mwa uyongi yo hitu wani hangwa mbao kama wu diktaturi diktaturi. Nambie, usufu wala mde, guverner, anse de guverner, wala mkaze, juzi hatu nanga, jana, karena ubebe, diha korongo wa, hauzisiwa, hamba izi waka ujibwa ni masula ha. Ha? Razidange panu, nguambo, izi wambe, angu rinieka, devi, hamba, mna kaulumiti, manguparo, nda ishiliwa, hajeleza, halejeziwa. Ya mga mta mrambie, wanzu warongo, wangu warongo wawo. Kabati igozi shamvu hediwe. Kabati igozi shamvu manama. Heni joka nzabu wambu nga zambu wangu wa ovanu mananyasi majonalisti nga mjiao mweze nungo watundu wajuu. Kabati hata. Wanu watawa hasiba bungu wajuu wao isho wataza. Kuzibari ni mlevi deputy, guverneri mnibara katota ya lovanu. Zibari ni razida totao. Zibari usufisa hidi ya totao. Zibari wapia ototao. Shasa ni amadini wana nyana wapia watawa pasu kungu wajuu nzu warenda. Obem nertadali yani utuzingara hasani hamadi kabati tambu bwariba no kabati tabu shano wale mbi zamani wewe ila dimu yabaki yasime ya onja manyasa mbi hatuenda hafanye rongo haja ambanga mwendo haja ngo itafsirije lo suala la mahakama shaho ne sanro ka ngongo mono wa serikali ngo litafsirije armo suala yinu obani ile suala lo la fer mahakama ndio wajijibu yabo kama fer mahakama shanga na mpenzi wa macho wa kisiasa na mwelewa ukanga wa karibu haruma ye imivushe haya yanzi obani manama obani ya feri yo yesale wa ngoza siasa anu wa ngoza tambaka anga sarmasiasa ya sarmasiasa hiyo kitu sarmasiasa ndio fer mahakama Heni wausi kwa mahakama jomba ukaya nguparu, ajayi wa ishili wa diansi. Yende wa yote mferi joko huzukuru wa ujoko njia marungu za siyasa. Kaziti ya masiyasa, mana mwapena. Narukubali yaani, ukaya banu zirengwa zibeo hao kwa mahakama. Ila, laba furwa jina, lati la hao ilati ya sirkali. Narukubali yaani, ukaya wabaha mibakisha ni mahakama, yote mferi hatu. Shango juombabi yesu ala yunu hao? Namna jekwezi.
Ngoelewa mbabi ala kuli hali. Amuelewa. Yesu ala inu. Amuelewa. Sha kusine furswa ni nafasi ya ujitamka mbabi yao? Ah, nsine... Sina ujo njia mungu... Madayo kwezi. Naam. Risala hindi idolo niyo manama amigo. Ukari dhukuru corona, yaani mlo bibi coronavirus. Rijaha mutaswari ya siyasa ikawo hamba nguyungo mhono. Yaburi jimlisize mna mufrad. Haubai mahadisi mafubi ya hatu yanu. Uhusu ya risala madhubuti wakaniyo kwa jamu wa hanzi ya zahe Komor, Komor News. Mshukiro mwanama journalist Ben Rashid kutoka yati kanzani nikewa nama ni wanashi wangu mbeni hangu risala ni wambi ukaya ni atahadhari ya mtutu wa coronavirus kujiparteje kujihafadhi maroni hatu na mijini ya mbavu ba ekari jihafadhi Mwenyezi Mungu jorisaidia, maana Mwenyezi Mungu ambari me njoriba habome atipa karime mali shado mea haizarongo pia zijanibu pia rijuanzari saidi lane risansibilize mabavu nemira nemiji ritahe solusio ya coronavirus hoy banga mwona mwe dunia hedi wandwa fao ne hedi sisi rilio ya Mwenyezi Mungu ajua hedi rilio pia rijuanzari rishilie izorambilwao nwa huwa tu ne guvernema kamili Rishidia hiyo. Tikandanji harumumu vawahe siyasa. Na tika watuta titi na tike malaba. Banga ramwawi zora johanza. Eni mbingu juo. Ngaruonao wa johanza risaidie. Na tujohanza risaidie. Ngaruonao alimamazari hawa ya haja. Zinji zifanishi hao. Zinji ratuka uzijua zijulani hao. Zinji zifanishi ufanishiha. Weika na tujua ujaba nilewea jambu kangu tahafanirungu fulani zifanishihe. Shaizu mwanele mwanzati mzumu wanzao. Iha johanza fanyi zinji. Shaneri shukurie izu ya fanyao. Banye zingu jori saidia. Juziato jafanyo mwenje, kerja shukuri ya rika hundra mba jaura jau, Mwenyezi Mungu ardawe urenge. Shato itena hajuha, nga mjo uwane za habari, zio jiru mwenye zatumi hapo, mwenye ujoka onee pia kamile kamu wa benze. Wa preparo wa bombi, jeli, itambaze. Mzinga. Mamwe, mzinga, ujo uja hapo, mwane ze nuri, zio sambali ya mwe, kekombo rikamili, kamu wa benze za mwenje. Shati mzinga wa ndirisha, mzinga wa mwenje. Uhe, hao mzinga wa mwenje. Ujo utambali ya safara inu kamu wa benze. Yanikiwa direktu ya mamula. Na mjoo mwene ziabara juzi fanya. Zauti miraklo suyo mwa enzi inu. Ba enzi inu riono kaya wakata kayaanza ni ee. Riono kwa mwenji wakaya. Ndata ulu para mwantori za fakri mradabi. Mwe mtukuze wabahe. Ha? Riono. Ataba haini za mwantori zozi kabala taba njuzi anzali haja. Haka ukaza zwa jina liza sunzisiwa. Kukari shukuri yao kaweti mdwa miraklo mwa mwenji. Mbaba mwena kanza ni tekeleze. Gerono ze pare. Gerono majumba ya fanyi waona izo pia. Wa nanya wahe Komor, Komor News, rimambia ni ukale bangwe lanyu linu limbangwe la haina mkomor muishia ze fikra za amigo ridhukuru wale wa hele bibi coronavirus waswili ya siyasa ya upezu wa maso wa hae harumwe masuala ya alikia nao nomwedu wahe daula Komor lelo utombozi zoe shaze janibu kinyume Mwishia, wanyiche di mlo ahaku ya ulinzanyi sa ya matamko ya hae. Luka ya karjaju shindari kensi rambe masuala ya Komor haruma mpangwa manda unu, hau haruma mahadisa manda yanu. Isabaki kazi tinchashi, ekari hundwe bahati ingaru jorudi reje ilane, osonire ndaori mwishili ya mbabi. Jawenji mashababi kao, rimambia ni mlo ya uka, rijusa wa msutu, ili mjiamu mjitamke. Shukran lakumu. Oben Rashid Moroni, Komor, Komor News.